Tumeamua kutumia ile nguvu ambayo imewekwa ndani ya katiba ya kuuliza Wakenya wajitokeze kwa njia ya amani na kufanya maandamano, kushiriki kwa maandamano ya kuleta uchaguzi ya kidemokrasia katika taifa letu. Na vile tulisema jana, ati no transparency, no elections. Hii ndio msimamo wetu kama CORD. Na hii inaunga mkono na vile vile na chama cha KANU. Nimeambiwa na katibu mkuu wa KANU Mheshimiwa Nick Salat nitangaze hayo, na vile vile Mheshimiwa Musalia Mudavadi wa Amani National Congress vile vile wamesema wanaunga mkono hii msimamo. Na bado tutaendelea. Tuliongea juu ya Okoa Kenya. Sasa ndio wakati wa Okoa Kenya. Na wakati huo tunataka kuita Wakenya wote wajitokeze kwa ukombozi wa mwisho Okoa Kenya, ambayo itaanza tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka ujao.